kitabu cha Luka 23:33 hadi 43. Na walipofika mahali palipo paitwapo fuvu la kichwa au kwa Kiebrania Golgotha, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake, wakapiga kura, watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mizaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu, mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka wakimwendea na kumletea siki, huku akisema, kama we ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale waharifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu, akamkemea akisema, wewe umuogope hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tulio stahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amin na kuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Bwana Mungu naongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Mungu nawabariki sana. Kichwa cha somo langu jioni ya leo ni si cha kawaida, kwa kuwa Mungu sio wa kawaida. Kichwa kinasema, wewe uko upande gani wa Yesu? Mkono wa kulia au wa kushoto? Wewe uko upande gani wa Yesu? Mkono wa kuume au wa kulia ama wa kushoto? Bwana Yesu nawabariki sana. Na hebu tugeuze mwelekeo wetu jioni ya leo, macho yetu ya rohoni yatazame moja kwa moja Kalvari. Amen. Au pale Golgotha, fuvu la kichwa. Mandhari yetu jioni ya leo hii ni juu pale mlimani palipoitwa kwa lugha ya Kiebrania Golgotha, mahali alipotungikwa msalabani Yesu mwana wa Mungu pamoja na wahalifu wawili, mhalifu mmoja mkono wa kushoto na mhalifu mmoja mkono wa kulia. Na somo letu jioni ya leo ninalileta kwa mtindo wa swali, wewe uko upande gani? Kulia kwa Yesu au kushoto kwa Yesu? Mungu atusaidie sana. Unaweza kuyaona yale mambo yalitendeka katika hali ile kama tu yapo, lakini yapo kwa kusudi. Kwa nini Yesu asulubiwe pamoja na wahalifu? Kwa nini Yesu atundikwe katikati na mhalifu mmoja kulia na mwingine kushoto? Amen. Kile Mungu amekusudia lazima kitendeke. Amen. Na mambo hutukia na watu huyaona na mengine ya ajabu, hata hawajui ni nini, lakini ni Mungu akiwa kazini. Amen. Na jambo fulani lazima litendeke. Bwana Yesu atujalie sana. Amen. Hivi ndivyo ambavyo imekuwa kila kizazi. Mungu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo kama kuna chochote Mungu anataka kitendeke, huwa kinatendeka. Anasema katika ujumbe, watumtendeje huyu Yesu aitwe Kristo, 42 na kuendelea. Hakuna chochote kinachoweza kutendeka bila ya kuwa na kitu fulani nyuma yake. Kinachosababisha, sorry.
apate leso. Hakuna chochote kinachoweza kutendeka bila ya kuwa na kitu fulani nyuma yake kusababisha kuwa hivyo. Hapana budi kuwe na sababu fulani kwa kila kitu kinachotendeka, kwa kuwa kinasababishwa bila shaka na roho aliye ndani ya viumbe na katika wanadamu na kadhalika. Kuna kusudi laki na shabaha, na hapana budi kuwe na sababu. Amina. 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 Kuona Yesu yuko na waharifu, kuna sababu nyuma yake. Kwa hiyo sio bure, ni jambo fulani Mungu analiweka kiunabii. Mungu atusaidie sana. Nalo sababu ya jambo hilo kulazimika kumpata mtu huyu mkuu kuliko yote aliyepata kuishi duniani ama ambaye angewahi kuishi, sababu ya jambo hilo kutukia kwa njia hii ni kwa sababu ilikuwa ni wakati wake wa kutukia. Naona haina budi kuwa hivyo, wala hapakuwepo na njia ya kuepuka jambo hilo, nalo ilibidi litimie wakati huo. Amina. Tuko pamoja? Amina. Haleluya, mnampenda Bwana Yesu Kristo. Na Yesu alikuwa amekuja duniani jinsi vile hasa neno la Mungu lilikuwa limebashiri yeye angekuja. Yeye alifanya vile hasa neno lilivyosema yeye angefanya. Yeye aliishi hayo maisha kikamilifu kabisa, ndipo Mungu akamtambulisha na kumdhihirisha yule msao wa wakati ule. Haleluya. Lakini wao walisema anajifanya mwenyewe Mungu, anajifanya mwenyewe kitu fulani. Hakujifanya kitu. Mungu alimfanya yeye Mungu. Mungu alimfanya Yesu Mungu. Amina, amina. Yeye alikuwa ni Mungu. Alikuwa ni kutimizwa kwa maandiko. Yeye hakujifanya kitu chochote. Mungu alimfanya kile alichokuwa. Halafu basi ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa saa ya neno hilo kutimizwa. Ninasoma 63, ni mtendeje huyu Yesu aitwe Kristo. Haleluya. Kwa hiyo bali wao hawakuweza kuona jambo hilo, kwa maana ilikuwa ni kinyume cha mawazo yao ya kidhehebu, ya kimadhehebu, kile walichokuwa wamejenga kuhusu Kristo. Nalo lilikuwa limepofushwa, nalo lilikuwa limepofushwa sana kutokana na neno. Wao walipofushwa, dhehebu lipofushwa, hata halikujua nini kinaendelea. Wao walikuwa wanajua wanamwondosha mtu fulani maarifa na wasumbua, kumbe wanatimiza neno barabara kumsulubisha Mungu wao. Bwana Yesu atujalie sana. Naamini zilikuwa ni siku na mazingira kama tulionao leo, ambapo wezi wanakamatwa na kupigwa na kuuawa hadharani. Na ikatukia siku hizo ambazo Bwana yuwaenda kusulubisha, wakamkamata pamoja na wahalifu wawili, wezi wawili. Walikuwa ni wezi, walikuwa wanaiba vitu vya watu, na roho ya wakati huo ya wanadamu ilikuwa kuwa hadharani ni sawa tu. Hakukuwa na huruma yoyote kwamba kuondosha uhai wa mwanadamu duniani ni dhambi. Walikuwa wamejisahau. Na sasa leo tena tumerudi mazingira yale yale. Kikamata mwizi, semi wizi ni jambo zuri, lakini kuua ni dhambi. Hatupaswi kuwa wezi. Tunapaswa, kama tungewakamata kuwadhibiti, basi wangewekwa tu hata jela, wangewadhibitiwa namna fulani. Lakini zaidi ya yote, kanisa lingepata mzigo wa kuombea waharifu, sio kuua. Usiunge mkono kuwa, hajarishi uwe mtu ni mwizi. Haleluya. Mtu mmoja alikuwa jeshini, alikuwa mwanajeshi, na angeuliza swali kwenye ujumbe huu hivi: mimi nikiwa mwanajeshi kutimiza jukumu langu, nimempata mharifu au jambazi au nani, nipige risasi niue, je, hapo nitakuwa nimetenda dhambi? Maana nimesha hapa kutetea taifa langu kwamba nitalinda, na nimempata mtu huyu ana hatia, na pengine nataka kutoroka, nipige risasi niue au nikaua bahati mbaya? Je, nimekosea wapi? Nabii alijibu hilo swali: mwizi atahukumiwa kama mwizi,
Muharifu atahukumiwa kama muharifu na muuaji atahukumiwa kama muuaji. Jina la Bwana barikiwe sana. Haitupi uzuri kuondoa uhai wa mtu mwanadamu wenzako. Kile ungefanya ungemwombea, alafu mwache Mungu ashughulikie kwa njia yake. Lakini hao watu waliishi kipindi ambacho roho ya kuua ilikuwa ndani yao, na roho ya kuua ni ya Kaini siku zote, roho ya kuua ni ya Shetani. Sasa hao watu bila huruma waliwakamata wale wahalifu wawili, wakaweka pamoja na mwokozi wetu asiye na hatia. Mungu natusaidie sana. Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa, alishtakiwa kwa uongo na akasulubiwa na bila hatia yoyote, na akahesabiwa pamoja na waharifu, na zaidi yote akaonekana ndio mkuu wa waharifu wote, huko hana kosa hata moja. Usiku ule wa Alhamisi walimkamata Bwana wetu, dini za madhehebu yote zilikuwa zimeshaungana pamoja, maakida wa Kiyahudi na watu wao wa kidini, haleluya, walimkamata na kumpeleka kwa makuhani viongozi wao wa kidini. Kwa mjibu wa imani ya dini yao walimshtaki kwa mashtaka matatu. Kwa mjibu wa imani yao ya kimafarisayo na dini zao walimshtaki Yesu kwa mashtaka matatu, ambayo kwa mjibu wa imani yao ilikuwa aondoshwe kabisa. Baada ya kutumiwa hivi, walimbaini na makosa hayo wao, lakini hakuwa na kosa hata moja, na ilikuwa wamuue. Na shtaka la kwanza walimshtaki Bwana Yesu, walimwambia wewe ukiwa mwanadamu wajifanya Mungu, wajifananisha na Mungu. Hilo kwa Wayahudi hawezi kuvumilia, kwamba ni mwanadamu huyu alafu anajifananisha na muumba mbingu na nchi, Jehova. Jehova yule Mungu aliyekuwa anaongoza wana wa Israeli, yule Mungu aliyekuwa anamtokea Musa, afu huyu mwanadamu tunamfahamu na baba yake na mama yake, na alizaliwa katika njia isiyo haki. Kwa maana Yesu kwa maisha yake, wao kwa mawazo yao waliona amezaliwa kiharamu, kwa sababu ni binti alipata ujauzito nyumbani, na ndipo Yusufu akachukua ule mzigo kama kumkinga. Na walielewa. Nilikuwa nikisoma Biblia nisingeliona kirahisi namna hiyo. Niposoma ujumbe wa Bwana ndipo nikaona jinsi walivyokuwa wanamuita. Walikuwa wanamuita Yesu mwana haramu aliyezaliwa nje ya ndoa. Yesu hakuwa anapendwa vile tunavyompenda leo na vile madhehebu yanavyodai anampenda leo. Lakini leo hii Yesu yule yule anachukiwa vile vile kama alivyochukiwa na madhehebu, na leo madhehebu yanamchukia. Roho hazifi, wanadamu hufa. Roho kila kizazi ni zile zile, roho wa Mungu na roho wa Shetani. Huwaingia watu na pambano linaendelea. Madhehebu ya wakati ule na roho ya wakati ule, leo ndio roho ile ile iko kwa madhehebu. Na mtindo ni ule ule, na roho wa Kristo leo kwa wateule na kanisa la Mungu aliye hai iko vile vile. Yaweza kubadilisha tu mazingira na majina, na kiroho ni zile zile. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Sikiliza. Hawa watu walimhukumu Bwana wangu bila hatia. Sasa ukiwa mwanadamu wajifanya kuwa Mungu, huku akiwa na maandiko yao wenyewe anayasoma na ahadi nyingi sana teletele zinazothibitisha huyo Yehova angevaa mwili na awe mwanadamu. Walikuwa na Isaya 9:6 ambao tulisoma jana au nilieleza jana, ya kwamba wangepewa mtoto mwanaume na uweza kufahamu kwa begani mwake, angeitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, baba wa milele, mfalme wa amani. Walikuwa wameahidiwa ishara ya milele, Mungu atavaa mwili ataitwa Emmanuel. Walikuwa na ahadi hizo, na walikuwa wamechunga sana na kushughulikia katika
masomo yao ya ukuhani tangu kuzaliwa. Hao Walawi walijifunza vizuri namna kumsubiri Masihi, na Masihi aliyekuwa anamsubiri alipowasili hawakumjua kabisa, ikawapiga chenga kabisa kabisa. Na hata hivyo maandiko yakiwa yameshaeleza waziwazi kabla Masihi kuwasili angekuja Elia. Haleluya. Na Elia angeweka maandalizi na angeweka watu tayari waje kumpokea Masihi. Na maandiko yanaeleza waziwazi hiyo roho ya Elia ingekuja kama sauti ya mtelea nyikani, ndipo milima ya Yerusalemu na vilima vingeshushwa. Haleluya. Na mabonde yangeinuliwa, na papopotesho pangenyeshwa, na papopaluzo pangelainishwa, na nchi ingekuwa tabarale. Haleluya. Naye Bwana angelijilia hekalu lake ghafla, walijua lazima tokee hekaruni, na wakati wa nchi itakuwa tabarale, itakuwa milima yote haipo. Kwa walitenga vizuri kabisa, wakajua milima yote itakuwa haipo. Elia aliyepana gari la moto na farasi wa moto atarudi na nguvu zingine, mfano wa skaveta na magreda, kuweka nchi tambarale. Wakajua haitawapita kabisa. Lakini Elia alipowasili, dini na mfumo wa madhehebu haukumjua. Haleluya. Na Elia aliyekuja aliitwa Yohana, na alikuwa anataka aitwe Elia. Ndio maana yule mtu akamuuliza, wewe ni nabii yule? Asa, la. Wewe ni Elia? Akasema, la. Wewe ni nani? Wewe ni Kristo? Asema, la. Wanenaje juu ya nafsi yako? Tuwape majibu waliotupeleka. Asa, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Hawakuelewa, na Biblia wanazo zinaeleza hivyo. Ni kama leo tunavyoeleza maandiko yanavyotimia. Nao hawakuelewa, nao watakuelewa, kwa sababu mimi madhehebu yamewatofusha sana, yamewafundisha vingine tofauti na neno lililoahidiwa, kiasi cha kwamba inavyokuja katika ukweli wake inapingana na mtazamo wao na mategemeo yao, ndipo wanaiona si ya Mungu. Wanaitupa pembeni, wakiendelea kusubiri ya Mungu, nayo wanaikosa moja kwa moja, kama walivyokosa kule nyuma. Haleluya. Kuja kupitia Yohana Mbatizaji ni wakati baba yake Zakaria amepata kibali mbele za Bwana, kule amemwangukia kufukiza uvumba mchana. Ndipo malaika akamtokea upande wa kumi wa madhabahu na akamwambia Zakaria, mkewe Elizabeth atapata mimba, atazaa mwana katika uzee wake, na jina umwite Yohana. Aliyeleta jina Yohana ni malaika Gabriel, usingelipata kwa maandiko. Haleluya. Naye akasema yawezekanaje jambo hili? Naye akasema kwa kumetia shaka utakuwa bubu. Lakini Mungu alikuwa anamziba, ila si akasema. Mambo ya Mungu yanahusika na wahusika. Na alipotoka pale kutoka kufanya ibada ya Bwana, huduma ya Bwana, wakamuuliza makuhani wengine, mambo yalinenda je? Sasa kuna nini? Na aliingia anaongea, akatoka haongei. Hayo mambo yote kiwa yalikuwa yanaendelea na watu hawajui kinachoendelea. Amina. Hatimaye miezi sita ilipopita, malaika yule yule huyu hapo kwa Mariamu. Anatoka kuchota maji, anarudi anatoa mtungi wake, anasikia nyuma yake nuru ya ajabu anaiona, na sauti inasema, salamu Mariamu. Amina. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Haleluya. Utapata mimba, utazaa mtoto, umwite jina lake Yesu. Na maandiko, ukirudi kwenye ahadi, utapata jina Yesu. Ilikuwa ni Masihi au Emmanuel. Amina. Sasa akaambiwa amwite mtoto jina Yesu, ambao Kiebrania wanaita Yashua. Kwa hiyo haya yote yako yanaendelea. Elia alipokuwa, Yohana alipokuwa mbali na roho ya Elia, alipokuwa na kanza huduma, watu hawakumwelewa. Hakujiunga na dini ya baba yake, hakujiunga na dhehebu ya baba yake, hakujiunga na kuhani wa baba yake. Yeye amelelewa miaka tisa na wazazi, na baada ya hapo akatoroshwa na Roho Mtakatifu mpaka nyikani.
roho inayopenda kuishi nyikani. Kwa Elia mtishi biliishi nyikani. Kwa Elisha iliishi nyikani na mapangoni. Haleluya. Sasa kwa Yohana Mbatizaji kaja ni ya nyikani. Alikuwa anakula nzige na asali. Mbali na dini na mfumo wa madhehebu ya wakati ule. Haleluya. Wazia ameibwa na miaka 9 anatokea na miaka 30. Haleluya. Miaka 21 akiwa na Mungu. Na Mungu akawa ameshamjulisha matukio yote na vile Masihi atakuwa na ishara. Kwamba endelea kufanya kazi hii na kutakapoona mtu fulani anatendeka hivi na hivi na hivi, huyo ndiye. Haleluya. Amina. Huduma yake ilikuwa special hivi kwamba Mungu hakutaka kujichanganya na maisha ya wanadamu. Huduma yake ilikuwa ni kuonyesha Masihi Mungu aliyefaa mwili. Wengine wote manabii walikuwa wanasema atakuja, atakuja, atakuja. Lakini huduma ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ambia ni huyu. Kumtambulisha Bwana katika mwili wa kibinadamu. Na mimi nasema alikuwa ndio nabii mkuu kuliko manabii wote. Waliozaliwa na mwanamke. Kwa maana huduma yake ilikuwa ni kumtambulisha Bwana Yesu Kristo. Mungu anabariki sana. Ilikuwa ni huduma kuu sana sana sana. Neno ambalo manabii wote walimwachia, sasa yeye alizokuja neno ilikuwa limevaa mwili likimjia. Amen. Na Mungu akampa ishara ya kumtambua Masihi. Madhehebu hayakujua. Kama ilivyo leo, Mungu anapotimiza unabii ambao kwa wazazi kwenye maandiko, madhehebu hayachui. Lakini wachache wa Bwana leo kuchaguliwa kwa neema, huwa Mungu anawajulisha mambo haya. Kuna watu wakashawishika na ujumbe wa Yohana Mbatizaji, hata wakafanyika na wanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Haleluya. Hawakuwa na kanisa pa kuhudhuria, ila tu pale Yordani mtoni. Na jioni kisha Yohana anaingia porini, wao wanarudi nyumbani. Huyo mtu alikuwa ajabu sana. Hata vaa yake ilikuwa ajabu sana. Siku zote nabii ni ishara. Na Yohana Mbatizaji alikuwa ni ishara kwa kizazi kile. Vaa yake ilikuwa ni ishara. Anavaa ngozi, mwili wake hata manyoleo na mshipi wa mkanda wa ngozi kiunoni mwake. Haleluya. Naye alikuwa jinsi hiyo. Na mahubiri yake alikuwa ni ya maumbile. Zaeni matunda ya pasayo toba. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Shoka limekwisha kuwekwa kwa mashina ya miti. Basi mtu usiyezaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Yaelewa miti ni watu. Shoka ni neno la Mungu. Matunda ni matendo. Amina. Akasema zaeni matunda ya pasayo toba. Yupo mtu miongoni mwenu msiyemjua? Alijua yupo. Kwa maana Mungu alishamwambia tayari Masihi yupo. Ambaye ni mkuu kuliko mimi, sistahili kulegeza kamba za viatu vyake. Huyo ana upepo mikononi mwake. Mimi naubatiza kwa maji, yeye atawabatiza kwa roho na kwa moto. Walikuwa wanashangaa ni nani huyo? Amina. Yesu na Yohana wamezidiana umri wa miezi 6. Ndio. Amina. Kwa hiyo Yohana alihubiri tu miezi 6, huduma yake ni miezi 6. Na hiyo ni huduma kuu kuliko manabii wote. Amina. Hatimaye ameanza Yesu kaza kwenye miaka 30 hawakumjua. Na siku moja Yohana na ubiri Yordani upako ukamshika, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Hawakujua anazungumza nini. Mtu huyo wakaona anasogea na anaenda mpaka mbele zake na anaingia kwenye maji kwa mara ya kwanza duniani. Haleluya. Nabii wa Mungu. Macho yake akagongana na macho ya Mungu. Haleluya. Wote wamekutana kwenye mwili. Hatimaye wako kwenye maji pale. Wakatazamana macho hivi. Yohana akamtambua. Yohana akainama. Akawa mdogo sana. Akasema Bwana, naomba nibatize wewe. Na akasema wewe unataka kuharibu ushuhuda wako. Mara hii tu sio muda mrefu. Umesema mtangazia watu ukasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Sasa kama tangaza hivyo, ilipaswa kondoo aoshwe na nabii wa kizazi ili atolewe sadaka. Kwa hiyo
ya kutupasa kutimiza haki yote ya Mungu. Yohana akaelewa Yesu anasema nini, akakubali, akambatiza katika maji. Na baada ya hapo Mungu akaonyesha ishara, na Yohana akashuhudia, nimeona Roho wa Bwana akija juu yake kama hua, na sauti imeniambia huyu ni mwanangu mpendwa anapendezwa kwa ndani yake. Amen. Ni na Bwana. Amen. Asante. Haleluya. Amen. Haleluya. Mshuhudia mbele za umati wote ya kwamba yeye ndiye Masihi. Yesu akatoka pale na kwenda jangwani. Na baadaye Yesu baada ya majaribu yale akaanza kazi na huduma barabara. Bado madhehebu na viongozi wa dini hawakumjua ni nani. Na hata huduma imeendelea jinsi alivyokuwa mnyenyekevu na huduma yake. Hata Yohana Mbatizaji mbele tena akaona kama siye. Ni jinsi alivyokuwa mnyenyekevu. Siku zote neno la Mungu ni nyenyekevu sana. Kanisa la Mungu aliye hai leo ni nyenyekevu sana. Hata inaweza kupita usijue ni wenyewe. Hawana majigambo, hawana vya kujivuna, hawana vya kujifanya, wako vile Mungu amewafanya wawe. Na kwa hali hiyo unaweza ukawapita ukawavuka usiwatambue, kwa sababu ni wanyenyekevu sana kama Bwana wao. Yohana Mbatizaji akaona mtu mwenye aliyemshuhudia hapo nyuma nyuma kidogo, mbona haicharazi ulimwengu? Haya sasa, mbona hafanyi vile nimeona kwenye maandiko vile angefanya? Lakini kumbe alikuwa anafanya katika njia nyenyekevu sana. Amina. Kama tu watu wa nje walivyokuwa wamemkosa Yohana, wamemkosa na Bwana Yesu, kwa kuwa walikuwa wanatazamia vitu vikubwa vitendeke. Kwa kuwa unabii wa Mungu anapotaja huwa anataja vitu vikubwa vikubwa. Lakini inapotendeka ni kwa unyenyekevu sana. Milima na vilima vishuke. Hiyo jambo si kubwa. Nikakukosaje? Palipo paruza panyoshwe, pamopoteshwa panyoshwe, pamoparuza panainishwe, vibonde vyote viinuliwe, na nchi iwe tambarare. Kumbe Yohana amekuja akafanya kazi hizo. Akija mwana dini, tubu. Akija kiongozi wa dini, askofu mkuu, tubu. Akija kahaba, tubu. Leta naweka refu moja. Akija mtu wa mamlaka, tubu. Akija yeyote, tubu. Wote kuwatubisha, kuwaweka kwenye lengo moja. Nchi itawekwa tambarare. Milima wenye vyeo na watu wakubwa watashushwa, na walio chini watakwezwa. Wote kwenye lengo moja, tubu. Na ile nchi ya Bwana itaishia, sio nchi ya ardhi, nchi mioyo. Haleluya. Na alikuwa ameshashusha kila kitu. Nao wangemwendea, sasa mimi ni mtoza ushuru. Unasemaje? Anasema, toa
kuongeza kwa kiasi kilichoamriwa. Usinyang'anye vitu kwa nguvu. Unaona? Mimi ni askari, nifanyeje? Hasa usinyang'anye vitu kwa nguvu, sitaki kwa uongo. Wewe fanya vizuri, fanya hiyo haki. Kumba na rekebisha palipopotoka. Amina. Anaweka sawa. Amina. Na mtokana ni sana nina sa wewe, kwa na majuhu mawili mpe mwezako moja. Wote muwe sawa. Kwa inaona sikuwa milima na vilima vishuke na mabonde hainuliwe. Kumbe Yohana ameshatenda. Naye Yesu hapa ametenda maajabu kweli kweli. Sasa 35 Yohana bado naye ikampiga chenga. Nataka kuone kama nabii tu wa kizazi Yohana lingempiga chenga kidogo namna hiyo. Je, ulimwengu wa nje? Je, mtu wa kawaida? Hamna kitu. Sasa sikie, mkamulizeni ni yeye au tusubiri mwingine? Unaona? Hii ni kuonyesha jinsi mambo ya Mungu yanaweza mnyenyekevu yaweza yakakupita kabisa isipokuwa Mungu akusaidie. Walipoenda wale tuma na Yohana, wasa Yohana ametutuma yuko gerezani, eti ni wewe au tusubiri ni mwingine? Wazia Yohana kwa gerezani alikuwa anajua huko kwenye mji, kwenye miji huko, kama yeye ni yeye ni mtakaza, atacharaza Warumi wote, atawacharaza na watarudi nchini kwao, na Israeli watakombolewa kama Musa alivyokomboa taifa la Israeli Misri. Huyu sasa ni Mungu mwenyewe, atawakomboa watoto wake. Kwa maana Biblia inasema atatangaza mwaka wa Bwana kubariwa, wafungwa watafunguliwa, waliosepa watawekwa huru. Akaona ni kimya, na amkasikia amefukuzwa mara kwenye dhehebu hili, mara kwenye dhehebu hili. Sasa huyu ni nani anayefukuzwa na kusukuma? Bora kama sio. Kumbe Yesu alikuwa hajaja kuwatoa kwenye utumwa wa kimwili, bali utumwa wa kiroho, utumwa wa dhambi kuwakomboa. Ndipo Yesu akamwambia wale waliotumwa na Yohana, kaeni kwa mkutano. Yesu akafanya huduma kamaliza, alafu akawajibu, nendeni mweleze Yohana mwasikia na kuyaona, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Haleluya, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema, heri mtu yule asiye na mashaka nami. Amen. Au heri mtu yule asiyechukizwa nami. Anayechukizwa na ujumbe ni tatizo. Amebarikiwa mtu yule asiyechukizwa na ujumbe. Maana ujumbe ukija kila mara, kuna watu wanachukia, lakini kuna watu wanafurahia. Sasa Yesu anasema heri mtu yule asiyechukizwa nami. Mungu anabariki sana. Hayo yote yanapita kwenye hali hiyo ya ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kidini usijue. Na ile sakatimiza yote ile timiza sawasawa na ahadi ya Mungu na sawasawa na maandiko, bado dini haikumjua Yesu ni nani. Amen. Wakamfanyia vikao na mabaraza kumjadili mwana wa Mungu aliye hai. Kao kwamba ni mharifu, naye hakuwa na uharifu wote. Amina. Na leo ujumbe huu wametungia baraza la makanisa duniani wakijaribu kufanya anavyotaka kufanya, lakini ujumbe hauna hatia hata. Amina. Na leo kumbuka ni madhehebu yaliyokuwa yanamsumbua Yesu. Na leo madhehebu yatasumbua ujumbe. Vile vile ndio maana tunahubiri hapa mwana wa Mungu aliyeko hapa atoke. Atoke, Mungu anamuita, tokeni kwenye hivyo viambaza vya kidhehebu, murudi kwenye neno la Mungu. Madhehebu yanatufanya kuwa adui moja kwa mwingine, wakati sisi ni ndugu moja kwa mwingine. Hatupaswi kuwa maadui moja kwa mwingine, tunapaswa tuwe ndugu na marafiki moja kwa mwingine. Amina. Lakini madhehebu ya Mafarisayo na Masadukayo hayakupatana. Ndio. Madhehebu ya Wasamaria na Herodia hawakupatana. Siku moja Yesu amekaa kisimani, mwanamke yule Msamaria amefika pale kwa sababu ya utengano wa kiimani. Yesu anasema naomba unipe maji. Yule mwanamke anamjibuje? Sisi wa Samaria na Wayahudi hatupatani. Unaona? Madhehebu hayo. Amen. Wewe kwa Wayahudi, mimi Msamaria, unaniomba maji, mimi mwanamke maji. Maana hatupatani. Sisi tunaamini Mungu atatokea kwenye visima vya Yakobo. Ninyi mnasemaga kule Yerusalemu. Yesu akasema, "Mama, ungelijua karama ya Mungu na ungejua ni nani anayezungumza nawe, ungeliomba maji ningekupa maji ya uzima."
za siku za kuja na muda ni sasa waabudu halisi hawataabudu kwa Yerusalemu wala kwenye hii milima ya Yakobo wala kwenye visima hivi wala wataabudu katika roho na kweli kwa maana baba watafuta waabudu wa jinsi hiyo. Madhehebu yanatutenga kabisa, yanatutenganisha undugu na kuleta uadui, lakini sisi tunahubiri ujumbe wa amani, ujumbe wa ukombozi, ujumbe wa upendo, ujumbe wa neema ya chama, kumtoa Moravian Moravian, kumtoa Katoliki Katolikini, kumtoa Pentekoste Pentekostini, warudi kwenye neno, turudi kwa baba yetu Mungu ambaye ni neno la Mungu, na tuwe wa Kristo wasio na madhehebu. Lakini madhehebu yameichenga ukuta na himaya zao. Huwezi kuvuka ukaenda kuhubiria wamefunga milango. Naona utachukua Biblia na kwenda kuhubiria wamefunga milango. Watakwambia kadi ya ushirika iko wapi? Haya sasa. Cheti chako cha theolojia kiko wapi? Naona. Wazia. Yesu akamuuliza swali hilo. Hey. Unatenda mambo haya kwa mamlaka ya nani? Una kadi gani ya ushirika? Ni nani viongozi gani wakubwa wamekutuma kwa sababu una mamlaka ya kuhubiri? Sasa na mimi niwaulize swali. Yohana wakati anahubiri mamlaka yake alitoa wapi? Wakawaza, tukisema kwa wanadamu watatupiga mawe kwa maana wanadamu wote walijua Yohana nabii. Tukisema kwa Mungu ataza kwa nini hamkuamini? Basi tuseme hatujui. Sasa hatujui alipata maana na mimi sijui. Mimi nafanya haya kwa mamlaka ya nani? Bwana tujalie sana. Roho ni zile zile. Zile zile. Mungu natusaidie sana. Tunamshukuru Mungu kwamba ametujalia kuona Mungu anavyotimiza neno kwa wakati huu. Wale wanafunzi wa Yohana Mbatizaji hata hakujua Yohana ni nani. Lakini walikuwa wamevutwa na nguvu ya Mungu. Ndipo wakawa wanafunzi wa Yesu. Ndipo mbele wanamuuliza swali Yesu. Mbona tumeona Mungu anakufundikisha wewe ni Masihi hapa mlimani? Mbona ndio tunakusubiri hata tukiwa madhabahuni? Waandishi walituambia atakuja Masihi. Amevaa mwili atakuwa hivi na hivi. Mbona tumegundua ni wewe? Sasa mbona Elia hajaja? Hapo sasa. Nao walishakuwa wanafunzi wa Yohana. Hawajajua Elia amekuja. Naona. Najaribu kuonyesha mbona ilivyo nyenyekevu sana. Amina. Wanafunzi wenyewe hawakujua Yohana ni nani. Ndipo Yesu akaja akamwambia, "Kweli Elia yuaja kwanza. Na atatengeneza mambo yote. Lakini waambia Elia amekwisha kuja, wala wasimtambue." Biblia inasema ndipo alipofahamu kwamba anena nao habari za Yohana Mbatizaji. Ni nyenyekevu sana. Ona leo waaminio wa ujumbe walivyo wanyenyekevu, usingedhania ndio wale Biblia imewataja katika hali kubwa kubwa. Siku za mwisho kanisa la Mungu aliye hai litakuwa halina ila wala wao wala kunyanzi. Haleluya. Watakuwa na mamlaka juu ya maumbile, watakuwa na mamlaka juu ya magonjwa, watakuwa na mamlaka juu ya mauti, watakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kuangalia ni wanyenyekevu sana. Unaweza wakosa ukadhani sio wenyewe, lakini wenyewe. Bwana nawabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Tunakualika ndugu yetu yeyote uliyeko Laela. Tunakualika usikie ujumbe wa Mungu ambao Mungu ameuleta kizazi hiki kupitia mtumishi wake Nabii William Marion Branham, ya kwamba siku za mwisho Mungu atatutoa madhehebuni na kuturejesha kwenye neno la kweli. Kama Mungu alivyofanya kwa Nuhu kuita wanyama wote waliogawanyika waje pamoja na waingie safinani pamoja. Naweza kumwangalia mchunga ng'ombe, alikuwa anachunga ng'ombe mahali fulani, mchunga mbuzi anachunga mbuzi, mchunga kondoo na kadhalika na wanyama mbalimbali, lakini wanyama waliasi kuchungwa. Haleluya. Ng'ombe wakatazamana jike na dume wakarusha mikia. Hao Subiri, milima na mabonde hao nini wameitwa na ujumbe wa Mungu? Haleluya. Hao mbuzi nao wakarusha mikia yao mifupi, hao wanakimbia kwenda sehemu moja, wanaasi mipaka yao. Hao kenge wawili wako
mahali fulani una kundi la makenge, lakini wale wakatazamana dume na jike, kuna kitu kimeingia ndani yao, kuna mjumbe anaita mahali fulani, hawa wakatimua mbio. Kila kiumbe, kila mnyama, kondoo, kwa mbuzi, kwa kila kitu, kwa punda, kwa kila kitu, vyote vilisikia wito wa Mungu na vikaingia na vikachomoka vile vilivyokusudiwa usiku. Wengine waliendelea kula nyasi, wengine waliendelea kuchungwa, lakini kuna wengine walikataa kuchungwa na kuwa chini ya mamlaka ya wanadamu na wakaenda kwenye safina. Kwa nini? Mungu alikuwa anawaita. Nguvu ile iliyoita wanyama ndio nguvu inayotuita katika ujumbe mara kine leo. Kulikuwa madhehebuni kama wengine, lakini kuna kitu kimetuingia. Unaisha madhehebu yetu na kila kitu, kuna kitu maifani Mungu anatuita kupitia mjumbe wake. Na nabeba tambia, kwani Nuhu alifanya kazi gani ngumu hiyo ya kuita wanyama wafanye waingie safinani? Hebu ndo wazia ndugu. Ungefanya shughuli gani uite kenge, uite mijusi, uite mamba, uite na ndege wa kila aina waingie safinani, ungefanyaje? Yeye aliandaa safina, alikuwa yuko pamoja na mtumishi wake, na angekuwa anamwambia fanya hivi kitafanyika hivi. Na baba anasema alimwambia Nuhu tu, panda juu ya kilima hicho. Akapanda. Asema sema haleluya, haleluya mara tano. Afu sema Bwana sifiwe, Bwana sifiwe mara tano. Asema ukifanya hivyo umemaliza. Amina. Hivyo tu, Mungu akiagiza kitu anajua nini anafanya. Na Nuhu alipofanya hivyo, ile nguvu aliyotamka, Roho akashukua ile neno, akaanza kutafuta wanyama waliokusudiwa. Yeye mwenyewe. Hivi tunatamka ujumbe vile nabii amesema, Mungu atashughulikia mwenyewe kwenye mji wa Laela. Mungu atashughulika mwenyewe. Ndiye anayejua mtaule ni nani. Wenda wakati Nuhu anaongea, hakuwa na kipaza sauti kama mimi, wala hatutegemea kipaza sauti kiingia kwa nyumba za watu. Tunategemea nguvu ya Mungu iende kwa watu, Roho Mtakatifu. Wala kufanya mkutano huu, wakati mwingine tunadhani kwamba hajapatikana hata mtu, Mungu ana watu. Maana fulani nendeni mkahubiri, kama mmejisikia upako huo, nendeni mkahubiri, mmemaliza. Ni kazi ya Mungu kuleta kanisa mahali hapa. Wakati mume hubiri, Roho wa Bwana amebaki pale akizunguka akitafuta mtu. Kila anayekatiza maeneo yale anadakwa na Roho wa Bwana. Ndani yake kuna kitu kinaanza kutafuta ukweli. Baada ya miaka kadhaa nasikia mahali fulani kuna kanisa la ujumbe. Ni nyinyi mlienda pale mkahubiri na Roho wa Bwana kabaki pale akitafuta mmoja mmoja. Mungu ni mwenye kufanya kazi. Hategemei kazi ya kibinadamu na juhudi ya binadamu. Sisi tumepata tu upako wa kuja hapa na shauku ndani yetu, na anayeokoa ni Mungu. Anayeleta watu kwa Kristo ni Mungu. Ni kama tunamwombea mgonjwa, ombea mgonjwa chapa mwendo. Ishara zitakufuata. Usianze kushughulikia sio amepona nguo, sio hajapona. Hiyo sio kazi yako. Wewe uponye wagonjwa, wewe umeambiwa weka mikono juu ya wagonjwa wapate afya. Natosha. Shida ni kwamba watu wana wasiwasi na ujumbe wao wenyewe. Usiwe na wasiwasi na ujumbe uliopewa. Mungu amekwambia fanya hivi, wewe fanya. Yanayoendelea Mungu atatimiza yeye mwenyewe. Anaambia wanazeri kuruhusu kubomoa kuta za Jeriko, msihangaike. Ninyi zungukeni tu mkiwa kimya kimya. Kaamka asubuhi, zungukeni. Kimya cha nusu saa. Zungukeni. Kimya cha nusu saa. Haleluya. Ungewaona sema, mnafanya nini? Kwa tunaangusha ukuta. Mnasema nyinyi mna kasoro. Mna shida kichwani. Wangesema ni Jehova ametuambia. Ogopa Mungu akishasema ni kitu kingine. Mungu akishasema ni jambo jingine. Ibada zetu hizi ni Mungu amesema. Weka ala ni Mungu amesema. Fanya hivi ni Mungu amesema. Sisi tunatenda kile Mungu amesema. Atajitetea mwenyewe kwenye neno lake. Na wewe dada anakusumbua kusangaika. Mwambie Mungu ulisema. Ndio. Tuone waamini kwa waamini. Nimetimiza kile umesema. Naomba ushirikie huyu kiongozi.
kwa maana sikuoa nje nilioa ndani. Na dada hiyo ilikuwa inakusumbua kwenye uchungu na mlioana ndani ya uchungu. Hapana kukusumbua mwambie Mungu. Wewe ndio ile agiza tu. Waamini, mwamini na wewe na mwamini. Na mwamini na wewe mwamini. Nilifanya hivyo kwa uaminifu. Lakini ukiombe kuna shida mafanye shughulikia. Asante. Mungu atashughulikia. Kwa sababu wewe umefanya vile neno limesema ufanye. Bwana tujalie sana. Kwa ujumbe huu chochote unachofanya ni kile mchunga amesema. Kwa kuwa tumefanya hivyo, wewe kaa mkao wa starehe ukijua Mungu atatimiza neno lake. Watu wengi na hofu, sijui nitajazwa, sijui sitajazwa. Hiyo unaingiza wasiwasi za shetani. Sijui mteule, sio mteule. Wewe kwa nini unaingiza hayo mawazo na kuuliza umeamini ujumbe wa Bwana? Umeshawishika unasema amina. Amini kweli kweli wala hujifanya. Roho Mtakatifu ni wako. Na atahakikisha amekujaza yeye mwenyewe. Kwanza nikwambie wewe huna shauku kama Mungu alivyo na shauku. Mungu ndiye anakutaka ujazwe kabla wewe hujataka. Mungu anakutaka uokolewe kabla wewe hujataka. Kwani wewe ni umetoa Bwana? Si yeye mwenye shughuli ndiye anahangaika naye? Anahangaika na wewe. Kwani wewe uliomba Yesu ashuke afe msalabani? Si yeye aliamua aje kuokoe? Sasa una hofu nini? Maana alikuokoa kabla hata hujaingia dhambini. Alikupa roho kabla hata hujamhitaji. Ili utakapokuja atume mhubiri akwambie wewe ni mteule. Wewe ni mwaminio. Unapaswa na tu amina. Sasa wewe una dhambi sema amina. Nimesha kuondoa nasema amina. Mambo ya Mungu ameweka ni kuamini, kuamini, kuamini. Sasa wengi mnataka mfanye wenyewe. Naona. Sijajazwa. Unaanza kuhenya. Sijajazwa. Bwana tangu jijazi. Hapo sasa. Utafanana na yule mama mwenye kijiji alikuwa hajawahi kupanda gari. Na wakati huo ilikuwa hata mabasi hamna. Okay. Na angepanda fuso kwenda mjini. Kwa mara ya kwanza naumwa naenda hospitali ya mjini rufaa. Ndipo anapanda gari hiyo. Na gari wakati fulani kwenye barabara ya vumbi sehemu zingine inainuka milima sana. Na ni utelezi kipindi cha masika. Na ingeteleza kabisa na kwamba inapenduka kabisa. Yule mama naye akagombea upande huo nikigandamiza. Na iliporudi akasema wewe watu hata hojari hapa tumeanguka. Naye ilipokuwa yule upande wa pili akakandamiza akakalia kwa nguvu, iliporudi akasema nirudisha. Na alifika yuko hoi. Naona. Kuna watu watafika wako hoi. Hii message. Amini tu. Amini tu. Yote Mungu atatenda. Huku jiokoa, huku jileta duniani, huku jishirikia, yote wale kushirikia. Naye atafanya mambo yote. Nikwambie, alipotokea Mariamu akasema salamu Mariamu. Baba anasema alipokuwa na sasa salamu akasema simama nikueleze ujumbe. Tulia nikueleze ujumbe. Ndio maana ya salamu. Stop and listen. Tulia, simama na usikilize. Hii ndio message ya leo. Na kama mbarikiwa kuliko wanawake. Na leo ninyi kanisa mbarikiwa kuliko makanisa yote. Na Yesu mzao wa tumbo lako. Uchunge mzao wa tumbo lako. Uchunge ndo mzao wetu. Watoto wa imani. Amebarikiwa. Uchunge mbarikiwa. Anasema tuambie atapata mimba. Na akauliza kama ana jambo la kushare ya kufanya kwenye kazi hiyo. Kwamba labda na yeye ana kitu cha kufanya ili apate mtoto. Akauliza natendaje na mimi sijui mimi. Sasa safari hii ufanye chochote. Amina. Hupaswi kufanya chochote. Wewe tulia. Amina. Roho wa Bwana atakujilia. Amina. Hiyo mzao wote akufuatilia popote kwenda. Na hivi nawafuatilia popote. Hata kama unaona kwa macho mzao wote anakufuata. Kila yeye mwamini. Asana Mungu aliye juu sitakufunika kama kivuli. Manake anatenda yeye yenyewe. Anasema hicho kitaumbika ndani. Roho wa Bwana mwenyewe atakaumba. Amina. Mariamu akasema tazama mimi ni mjakazi wa Bwana. Na iwe kwangu kama ulivyo sema. Kwa roho ya fupa anasema amina. Haleluya. Akatoka hapo anashuhudia. Mimi nina mimba ya Roho Mtakatifu. Hajasikia pigo lolote tumboni. Hajaona hata ishara yoyote. Ameamini kiumbe cha kimbinguni hakiwezi kumdanganya. Haleluya.
na ni kwenye ono. Sasa tansi kishewe wewe sio ono, ni halisi. Bwana mkumuona sio ono. Bwana mkuja sio ono, ni halisi. Kama Mariamu aliamini ono lomtokea, na nikamzungumzia, Gabriel akamzungumzia, vipi leo ni halisi? Mungu aliyefaa mwili akikwisha katika kizazi hiki, unatia shaka nini? Asante Bwana. Wote waliompokea nabii kwa jina lake wataitwa wabarikiwa na watakuwa sehemu ya bibi harusi. Amen. Mmempokea kwa jina lake, yani kwa neno lake, ninyi ndio wabarikiwa na ninyi ni sehemu ya bibi harusi. Hasa Mariamu nampenda, na nasema nampenda kwa maana kutoka hapo alianza kushuhudia, hata hajasikia pigo lolote kwenye tumbo wala ishara yote, alimshukuru Mungu kwenye neno lake. Mshukuruni Mungu kwa neno lake. Aminini ninyi ni wateule, aminini ninyi ni bibi harusi, aminini mnakuu, aminini kujirusha kufanya na mamlaka, na mwamini mnakuu utatendeka. Wazee tatendekaje? Bwana umefanyaje mpaka ukaingia kwenye ujumbe? Hapo hapo. Ulifanya nini ukaingia kwenye ujumbe? Ulifanya nini ukatoka kwenye madhehebu? Vile vilivyotendeka na mlikuwa tatendeka hivyo. Jina lako liko sana. Bwana ulifanya nini kufika hapa duniani? Ulifanya fanyaje kutokea kwa Mungu na Mungu uzaliwa, ulifanya fanyaje? Maana ulikuwa mamilioni kwenye ulimwengu wa viumbe vya baba fulani. Ulikuwa watoto wengi. Nini ilifanyika? Mbegu yako ikashika yai kwa mama? Haya sasa. Nani alikuwa anaongoza akili gani kuongoza jambo hilo? Mimi. Maana ulikuwa wengi. Wengi sana. Lakini siku Mungu aliyopanga, kama njia aliyopanga, wewe uje duniani, aliunganisha mwenyewe. Na ukaja kwa nguvu zake mwenyewe. Sasa umekuja hapa unataka kuanza kukazana kulipigania. Utafanya kitu gani? Tulia hapo, Mungu akufanyie kile amekusudia. Alishakusudia uzima wa milele, kaa hapo na atakupea uzima wa milele pia. Bwana atujalie sana. Ameni. Bado ninaweka msingi wa ujumbe na utaka. Najaribu kutafuta channel ili nipate kuleta ujumbe hapa ambao Mungu amenipea huko moyoni mwangu tangu jana. Amen. Bwana Yesu awabariki kabisa. Na mjisikie vizuri. Jisikieni vizuri katika ibada ya Bwana. Jisikieni vizuri. Jisikieni huru. Jisikieni na amani. Israeli walikombolewa bure. Toka Misri Mungu aliwatumia nabii, akawatumia mwanakondoo, akawatumia mbuzi wa moto, na waliokolewa kwa neema bure. Wanavuka, wanafika. Haleluya. Wamevuka baada ya shamba kwa nguvu za Mungu. Mungu alitanua bahari wakapita, na akaoa adui nyuma yao. Wao hawakufanya chochote. Sasa ya kumkemea Bwana. Wakati wamefika jangwani wanataka cha kufanya. Unaona? Na sisi tunataka tu tunafanya jambo fulani ionekane na sisi tunatenda. Mwanadamu yeye anataka kuchangia. Na yeye juhudi zake kwenye kazi ya Mungu. Mungu hahitaji mchango wako. Hahitaji mchango wangu. Mungu anajitegemea wewe pekee. Haleluya Bwana. Tulia, Mungu akutendee. Unataka kwanza kuanzisha sifa Mungu au mtu fulani wakiokore. Unataka unene alafu. Yaani hicho unachotaka unene ni nini? Alafu iweje? Unajikaza maombi, alafu kama unataka unene, unataka unene nini? Bwana lazimisha kunena. Kwa hiyo wanasema ukinena ndio unakuwa Kristo. Unaona sasa? Acha Mungu afanye. Kama yeye anataka nini kwa roho apeleta mwenyewe. Chini ya uvuvio. Haleluya. Usiepu kujichochea chochote, uwe kile ulicho. Alikufanya Mungu, atahakikisha uko vile amekufanya. Usijaribu kuingiza mawazo yako. Mungu anatusaidie sana. Wengi wamejikatisha tamaa kwenye ujumbe ninyi wenyewe. Wala ujumbe hautawakatia tamaa. Unaona? Ninyi unaangalia makosa yako na mapungufu yako. Sasa nikwambie, kwani lini utakuwa una makosa wakati wewe ni mwanadamu? Hapo sasa. Lini utakosa kuwa na makosa? Alishakukomboa bure. Lakini haimaanishi kwamba unaenda kutenda dhambi makusudi. Mkristo wa kweli daima anachukia dhambi. Na akikosea anaumia. Kabla hata mtu yeyote hajamwambia, yeye mwenyewe anaumia. Na mara uko hivyo, vimakosa hivyo vidogo vidogo, huna njia ya kuvizuia, na ndio inabaki kukufanya uwe mwanadamu. Ili usijivune. Amina.
Shamba lina manyasi na mashikanguo. Alafu katembea kwenye shamba ukakuta umeshika nguo, utashangaa. Hapana. Siko shamba lenye takataka. Si vingu vya shamba vitakushika tu. Lakini utaviacha, utavitoa. Wewe vitoa na ukaendelea na safari. Kwa mshikanguo kwenye hili shamba la mtu anilia viko vingi. Ili kushika ukakiona kitoi. Afu safari itaendelea. Unajitesa, unajiumiza. Mama sana rusi shetani kuingizie. Nini Mungu akwambia mkata? Ah. Angukata ni kuta kwenye ujumbe. Hawezi. Mungu anatusaidia sana. Jitambulishe. Paulo alimwambia Timotheo, jitambulishe. Jitambulishe kwamba umekubaliwa mbele za Mungu. Sio umekataliwa. Sisi hatujaitwa kukataliwa, tumeitwa kukubaliwa na Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa mambo yote haya yalipita, Yesu akija na akifanya vile ambavyo maandiko yalisema angefanya na madhehebu ya kumjua na kila kitu kikawa kinyume naye. Amen. Na wanadamu walikumbatia madhehebu sana kuliko neno, na hata walipoliona neno madhehebu yao yalipiga marufuku wasifuate mtu huyo. Lakini hata hivyo mwana wa Mungu alikuwa ameishi neno na kutimiza yote. Nao wakamshtaki, wakamkamata siku ya Alhamisi na kumweka kwenye mahakama ya kidini. Viongozi wa kidini wakamkusanyia Yesu, wakakusanyika dhidi yake na wakaanza kumchallenge na kumdhihaki. Na mashtaka wanamshtaki katika mahakama ya kidini ni haya. Moja, ukiwa mwanadamu unajifanya Mungu. Hiyo ilikuwa inampasa auawe kwa sababu mwanadamu kinyesha na Mungu ni kufuru. Na kwa mjibu wa mawazo yao wakaona Yesu amepitiliza hata kufuru. Yeye akiwa mwanadamu, mwanadamu anajifanya Mungu. Hiyo ni shtaka namba moja. Shtaka namba mbili, wakasema wewe unadai utalivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, mahali patakatifu ambapo Suleiman alipoweka wakfu, afuwe na kufuru, imejengwa miaka 40. Wewe kwamba utalijenga, utalivunja, alafu utalijenga kwa siku tatu, hiyo ni kufuru kutokana na mahali patakatifu ambapo Isaac pata shida, huwa anaelekeza macho yake, afuwe na sauti pavunja. Huko ni kutusi mahali patakatifu Mungu anaposhuka. Shtaka ya matatu, unavunja amri za Mungu. Umevunja sabato. Soma maandiko uone. Moja sababu ya Yesu kukuuawa ni kwa sababu alidai anavunja nini? Sabato. Anajifanya ni Mungu. Na anavunja hekalu la Bwana afanyike kwa siku tatu. Kwa hivyo vilipasa uawe. Kwa kuwa walikuwa ni wanadini, hawakuwa watu wa dola. Dola ilikuwa ni ya Kirumi. Na dola isiruhusu waondoe uhai wa mtu. Kwa hiyo wakawa hawana ujanja wa kumuua. Uwezo wa kumuua hawajapewa mamlaka hayo. Ikabidi waende kwenye mamlaka ya kuruhusu kuua. Walipofika kule wakajadili njiani. Tukisema tushtaki kwa imani ya kidini, wale watu wa Rumi sio na dini. Serikali sio ya kidini. Inahukumu kulingana na sheria za Warumi. Kwa hiyo huyu jamaa atakuwa ameshatushinda. Wakageuza kesi. Wasa tumshtaki kwa mashtaka ya kisiasa. Wakafika serikalini chini ya Pilato. Wanasema huyu mtu tumempata na makosa. Anajifanya mfalme kinyume cha Kaisari. Kesi ya uhaini kupindua nchi. Tunaye mfalme ni Kaisari, lakini yeye ni mfalme kinyume cha Kaisari. Na wakasema hatuna mfalme ila Kaisari. Siku hiyo wakajionyesha eti Wayahudi hawana mfalme, eti mfalme wao nani? Kaisari. Ungeshangaa taifa la Mungu likimkataa Mungu na likijipamanisha au likijionyesha kwa mtu mwanadamu anayewatawala, ambao wanafanya wao ni koloni yao. Kaisari. Shtaka namba moja,
Yesu akashtakiwa kwa kosa la uhaini. Kama ni anajifanya mfalme kinyume cha Kaisari. Kosa namba mbili, anakataza watu wasilipe kodi. Anapinga maendeleo ya nchi. Unaona jinsi shetani alipo. Makosa matatu ya kidini na makosa matatu ya kisiasa. Utasikia. Niko kosa la tano sasa. Nimetaja hayo matatu ya kidini, nimetaja hapo mawili ya kisiasa. La kwanza kisiasa ni kwamba anajifanya mfalme kinyume cha Kaisari. Ya pili anapinga watu kulipa kodi wakati Yesu mwenyewe alilipa kodi. Mashtaka ya uongo. Amina. Shtaka la tatu kiserikali au kisiasa, wakasema anataharukisha watu. Yaani analeta uchochezi. Ili watu wasio na utulivu kwa serikali yao, kwa anawachochea wawe na maghadhabu, kwa analeta, anataharukisha watu. Watu hawana utulivu. Ona mashtaka hayo. Mashtaka sita, matatu ya kidini, matatu ya kisiasa. Lakini Yesu alisema mwisho, ni nani alihukumuye kwamba na dhambi? Hapo sasa. Kwa hiyo nyinyi kwa mashtaka yote hayo ni nani aweze kunishika hata na moja? Pilato alipoanzia na kashunguza akakuta hana hatia hata moja, akatoka nje. Sema hana hatia. Serikali yenyewe wanaoshtakia kwayo ikasema hana hatia. Asante. Jina la Bwana liko sana. Hata hivyo dini ikashukisha serikali mhukumu. Unaona? Mwenye mamlaka Pilato akaona hana sababu ya kumhukumu. Akajaribu naye kuikwepa kwa kusema mlisema ametoka Galilaya. Basi mrudisheni kwa Herode. Akadhana ameimaliza. Wakampeleka kwa Herode. Herode hakuna kufanya chochote, akamrudisha tena kwa Pilato. Pilato alijaribu kukwepa kesi hiyo kwa kusema hana hatia. Wengi mjaribu kukwepa. Yesu yuko mikononi mwao. Damu ya mwana wa Mungu iko mikononi. Utamtendaje huyu Yesu aitwaye Kristo? Wanajaribu kufanya kwamba hawahusiki. Kwamba hiyo inahusu wanadini. Na wewe inakuhusu yeyote yule. Uwe mlevi, uwe kahaba, mwanamume alishakufa kwa ajili yako. Damu yake iko mikononi mwako. Unaamuaje kuhusu damu ya mwana wa Mungu? Huna udhuru wa kukwepa. Maadamu ni mwanadamu chini ya jua, unakabiliwa na kesi ya mwana wa Mungu kuuawa Kalvari. Kila kiumbe kinachoitwa mwanadamu kinakabiliwa na kesi ya mwana wa Mungu kufa msalabani. Utatendaje? Damu ya Yesu iko kwenye maisha yako, iko juu ya uhai wako. Wewe amua unaitendaje. Ukisema haikuhusu utapata hukumu. Inakuhusu, ndio maana alikufa. Amina. Yesu alifia ulimwengu na wewe ukiwemo, inakuhusu. Kila kiumbe kinahusika na damu ya Kristo. Kila kiumbe kinachoitwa mwanadamu kinahusika na damu ya Kristo. Angalia, Pilato akasema sababu moja, hana hatia. Hiyo haikuondoa damu ya Kristo mikononi mwa Pilato. Akaja akasema mpelekeni kwa Pilato. Wanapenda kusukumia kwa mtu mwingine. Pamoja na uso wa okoe. Inahusu wao, kana kwamba yeye haimuhusu. Inakuhusu kila moja wako, kila moja aliyeko na hela. Inakuhusu. Hatukifanya usikii, itakujia. Maana sauti imekuja hapa na hela, inakuhusu. Damu ya mwana Mungu iko kwenye maisha yako. Unaiamuaje? Unaitendaje? Wakamrudisha tena kwa Pilato. Pilato kajaribu ati kuinawa damu ya Yesu kwa maji ya kawaida. Damu ya Mungu haina wiki. Haina wiki, hata hivyo ilikula kwake. Maana jaribu kuinawa, kunawa haikutoka. Inabidi afanye maamuzi. Amina. Fanya maamuzi Pilato. Akaamua kutoa kibali cha kumhukumu mwana Mungu asiye na hatia na ikala kwake. Pilato haikupita muda alichanganyikiwa. Na Bwana anasema kila alipokuwa amekaa anasikia msulubishe, msulubishe kichwani. Msulubishe, msulubishe kichwani. Paka kachanganyikiwa, paka kawa kichaa. Akaenda kujinyonga kwenye mto wa Uswisi akajitumbukiza nchini.
na amepata hasara ya nafsi yake kwa kutofanya maamuzi maalum. Maamuzi yenye busara. Pilato kila angefanya ili iondoshe damu ya Yesu mikononi, kuna mahali pa kuiweka moyoni. Usiweke mikononi, iweke moyoni. Ilikuwa mkubali kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, angekuwa tayari ameshamaliza kesi ya yeye kuwa na hatia, na hatia zake zingesamehewa zote. Bwana tujalie sana. Amen. Mnampenda? Mnampenda? Nipo Yesu msalabani, wakati ameshakumuona Pilato. Yesu msalabani, upande wako wa kushoto kulikuwa na mwizi naye anakufa, na upande wako wa kulia kuna mwizi mwingine naye anakufa. Hivi ndivyo mwana wa Mungu alivyo mpaka leo hii. Yuko kwenye ulimwengu uliomhukumu mwana wa Mungu akiwa msalabani kwa maisha haya. Neno ujumbe wa saa. Na wanadamu wengine wako kulia, wengine wako kushoto wakifa. Hapa tunakotembea tuko msalabani. Popote ulipo uko kwa msalaba. Kifo kiko mbele yako dakika yoyote ile. Ukipanda kwenye gari uko msalabani. Ukilala usingizi usiku uko msalabani. Kuna wengine wakishalala hawaamki, wanafia usingizini. Hapo uko hapa, hatujui ni nani kesha naondoka. Tumezika wengi na zami na ufuata, hatujui kama ni ya kwako. Kwa hiyo uko dakika za mwisho. Mwanadamu hajawahi kujua kwamba kila dakika nayo ni ya mwisho kwake. Hajawahi kuwaziaga hivyo. Wanawaziaga tu yule mwivi msalabani, asijue yeye ni mwivi msalabani. Sisi wote ni wezi msalabani. Ndio ujumbe na kuja nao. Lakini swali, je, uko kulia au kushoto? Ndio message ninayo. Uko kulia au kushoto? Mtu wa kushoto humtukana Mungu. Huwa hajali. Maisha unayoishi yanaonyesha unamtukana. Wanda usitamke kwa mdomo, lakini matendo yako yanaonyesha unavyomtukana Mungu. Na hapo utakuwa kushoto. Kabisa. Unasema Mungu hafanyagi chochote. Ndio yule, kama wewe ni Kristo, jishushe, jiokoe mwenyewe, utokoe na sisi. Kuna watu wanadhani nguvu ya Mungu haipo. Hao ni wezi wako kupande upande wa kushoto. Lakini mmoja anamkemea mwingine, wewe umeogopi hata Mungu? Kuna watu wako na hofu ya Mungu, hata ni wadhambi wana hofu ya Mungu. Hata umeshika bia moja huku na nyingine huku na mwanamke mmoja huku, ukisema mambo ya Mungu sasa usitanie mambo ya Mungu. Tutaniane sisi kwa sisi, lakini mambo ya Mungu usitaki utani. Huyo ni mwizi yuko kulia. Kweli. Kweli. Amina. Na kuna siku Mungu atampa neema. Ana hofu ya Mungu ndani. Kwa hiyo kuna watu hawaokopi mambo ya Mungu, hawajali. Wanafanya utapeli, wanafanya dhuluma, na wengine wahudumu wahubiri. Wanaofanya utapeli wakifanya Biblia ya Mungu ni kama kitabu cha bibi na cha babu. Unaona? Hawajali. Wanauza udongo, mchanga, wanauza chumvi, wanauza vitambaa. Ni wezi wa kushoto. Amen. Wako kushoto. Wakidhihaki mambo ya Mungu. Hiyo ni dhihaka. Kabisa. Wakifanya vitu vya ovyo kusudi wapate tu sifa. Na yule mtu msalabani wazia maskini, huyu anakufa afu bado anamtukana Mungu. Anategemea nafsi yake inaenda wapi? Huyu Yesu ndiye alikuwa pekee amuokoa maisha yake, na yuko dakika za mwisho. Na wanadamu maskini wote duniani leo hawajui kwamba yuko dakika ya mwisho. Popote ulipo, nataka hii ingie ndani kabisa, kama maji yanavyoyesha godoro, ya kwamba uko msalabani muda wote, mauti iko mbele yako. Fanya maamuzi ya busara. Ishi ukiwa na hofu ya Mungu. Ukiwa chumbani, kuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa safarini, kuwa na hofu ya Mungu. Usiishi kijanja kijanja kwenye uchumbe. Usiishi kijanja kijanja kwenye mwangu huu. Wewe ni mali ya mtu fulani. Jihurumie mwenyewe, ujikabidhi kwa Bwana. Mwizi wa kushoto alimdhihaki Yesu. Kama wewe ni Kristo, jishushe mwenyewe, ndipo tushushe na sisi. Mwenza asema, humuogopi hata Mungu? Yeye alikuwa ameshajua huyu ni Mungu. Na hana hatia. Na ana
hukumiwa hukumu ya uongo, lakini sisi tunapata ile staili yetu. Kwa maana sisi ni wahalifu. Ni nani kati yetu aseme Yesu mhalifu? Hapa sisi ni wakosaji kila dakika, kila sekunde, lakini tunategemea neema ya Mungu. Yule Bwana akasema, akapomkemea mwenzake, ndiye akamgeukia Yesu. Yule mtu wa kulia akasema, Bwana, naomba unipokee kwenye ufalme wako. Yesu akamgeukia pamoja na mateso yote yale, na damu zikitiririka mpaka kwenye ndevu, bado alikuwa amejaa huruma. Akamgeukia sema, hivi leo usiku huu nitakuwa pamoja nawe. Aliokolewa pale pale msalabani. Bwana Yesu tubariki sana. Wewe uliyemkiri Kristo ni mfano ya yule jamaa wa kulia aliyekubali. Kwani kuulize, wewe unalipa dhambi ulizotenda? Yule mtu alilipa? Tendo la wewe kukubali kumfuata Kristo ni kwamba umesha kubali pamoja na makosa unayo, yeye akupokee hivyo hivyo. Ndio maana tunaimbaga wimbo, sinacha mkono inacha msalaba nilitu tupuni hivi ni mdo unacha ioshe kabla sijafa uwe umeshaniosha. Kabla sijafa uwe umeshasamehe dhambi zangu. Ulishawahi kujiwazia ukajihurumia mwenyewe kwamba, Mungu, hata hivyo mimi ni nani? Kwa nini niko hapa? Nafanya nini? Maisha yangu yote hapa duniani, kazi yangu kwenye ufalme wako ni nini? Nina faida gani kwenye ufalme wako? Alafu Bwana, najua kuna siku itakuja kama utakawia kunyakua kanisa, kama tu ambavyo sikuwepo wakati mmoja, ndivyo nitatoweka wakati mmoja. Hii dunia napita. Niliwakuta watu, nitaondoka, nitawaacha. Kwa nini usifanye maamuzi ya busara? Kwa nini unaishi kijanja kijanja hata hujihurumii? Hivi Mungu utamchenga? Sasa nikwambie, Mungu alivyotupa, Mungu hapeleki mtu yeyote jehanamu. Mtu mwenyewe hujipeleka jehanamu. Nataka niwasomee. Mungu hampeleki mtu yeyote jehanamu. Mwanadamu hujipeleka yeye mwenyewe jehanamu. Sasa nikuulize, ngoja subiri. Bwana Yesu abariki sana. Nampenda. Nimtendeje Yesu aitwe Kristo? Haleluya. Aya 60. Kwa nini pata futa kwa mbili? Oh, Mungu nabariki sana. Kwa nini pata alafu nikwambie kwamba tusome wapi? Jina la Bwana ibarikiwe sana. Watu hawajijali kabisa. Nimtendeje Yesu aitwe Kristo? Aya 60. Si rahisi kwa mtu kwenda jehanamu. Sio rahisi. Ulishawahi kuwazia hivyo? Sio rahisi kwa mtu kwenda jehanamu. Mtu hupigana na njia ya kwenda jehanamu. Unapiga manyasi na msitu wa miti kupambana kutengeneza njia ya kwenda jehanamu. Kwa sababu, kwani lazima uzini? Mbona kuzini unapambana? Yaani unapambana mpaka utende hiyo dhambi, umepiga msitu wa manyasi na makasanza na miti kupigana njia ya kwenda kufanya uzinzi. Hiyo utasema Mungu ameweka rahisi? Ni wewe mwenyewe unapigana na njia ya kwenda jehanamu. Na ni ngumu kwenda jehanamu, na kuna lazimisha uende jehanamu. Sigara ya kwanza uliyovuta moyoni ilikwambia ni kosa.
hata kama huna dini yoyote, lakini sigara ya kwanza uliyofuta nikwambia ni kosa. Na ukitaka kujua ni kosa, ukikuta mtoto wako anajaribu kusokota hata maganda ya mahindi tengeneze kama sigara, ameweka chuma kumle, unampiga, acha hivi. Kwa nini unajua ni kosa? Ndio. Pombe ya kwanza ile kunywa ulijua ni kosa. Lakini hata hivyo uliendelea. Kuonyesha wewe ni shujaa wa dhambi. Unaona? Uzinzi wa kwanza unaotenda ulijua ni kosa. Na unajificha kwa wanadamu wenzako, lakini jicho la Mungu liko linakuona popote pale. Ona ujinga unaofanya. Tunamwogopa wanadamu wenzetu, alafu hatujui kwamba yule aliyetuumba yeye anatuona popote. Hata hatuwezi kujificha kwake. Oh, Mungu natusamehe sana. Kosa lolote unalotenda la kwanza ulijua ni kosa. Hata hivyo ulivuka vinara vyote na naita nini, honi zote na makelele yote na ilani zote na ishara zote zinazokuambia hatari, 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 ukazipuza. Hata hivyo ukatimiza kutenda dhambi, kuonyesha wewe ni shujaa. Ajali inatokea kwa dereva ni baada ya kupuuza ilani za barabarani. Hujapata ajali isipokuwa ulipuuza shauri unakwambia pale kuna kona kali. Wewe bado una speed ya 160 kwa saa. Na wamekwambia kuna kona mbele, na wamekuwekea vibao vya ilani njiani na kwamba ni hatari. Kuna daraja mbele, wewe ulivuka hizo ilani zote, kuonyesha wewe ni shujaa wa kuendesha, ndio maana ukapata ajali. Kama tungezingatia ilani tungekuwa salama. Lakini watu hawazingatii ilani barabarani. Na barabara ya maisha haya dunia ni vivyo hivyo. Jari ilani, Mungu ameweka ilani barabarani, ilani za kiroho. Usizifuke kwa sababu unachotaka kufanya kicho kibaya inakwambia hiyo ni mbaya. Mungu natusaidie sana. Lakini hata hivyo mtu hajari, anataka afanye kwa vyovyote. Na hata ukitwa na mchungaji au na shemasi ajaribu unachenga. Unajionyesha wewe ni mchanja na kumbe wewe ni mpumbavu. Kabisa. Amina. Kweli. Si rahisi mtu kwenda jehanamu. Mtu upigana na njia ya kwenda jehanamu. Uongo wa kwanza unaoweza kusema ulijua ulikuwa ni kosa. Sigara ya kwanza uliyopata kuvuta ulijua ilikuwa ni kosa. Uofu wa kwanza unaofanya ulijua ilikuwa ni kosa. Lakini katika dhamiri yako ilikwambia ilikuwa ni kosa, bali uliendelea kukimbia, ukavuka ile taa nyekundu, ukavuka vizuizi. Wewe hujali, unataka kufanya jambo hilo. Hata hivyo kuonyesha kwamba wewe ni jamaa mashuhuri. Naona. Lakini kumbuka unapigana na njia ya kwenda jehanamu. Si rahisi kwenda jehanamu. Inakubidi kuikataa ile kweli. Kabla hujapatwa na ajali, unabudi kwenda kasi uvuke ile taa nyekundu. Kabla hujapatwa na ajali, wewe huna budi huko barabarani una ilani ambazo zimewekwa, lakini wewe una njia yako juu ya jambo hilo. Wanadamu anayo leo, naye anajua zaidi ya mtu mwingine yeyote, wala hata zisikiza ishara na ilani za hukumu inayokuja na wale wanaomkataa Kristo. Ona? Amen. Ona ambavyo kwenda mbinguni ni rahisi, lakini watu wanakataa makusudi. Kwani kuwa mwema, kuwa mhaki inakufanya kwanza upate amani na mwili wako ukae katika matumaini. Hufanyi uzinzi, hunywi pombe, huvuti sigara, waishi maisha mema ya hofu ya Mungu, inakufanya uwe na amani. Shalomu ya Bwana itatulia moyoni mwako. Na hatari yoyote ikija, unaweza kumwambia Bwana, waujua moyo wangu. Kuna nabii mmoja aliishi neno, anaitwa Hezekia, Isaya 38. Magonjwa alimwandama, jipu la mauti ambayo ni kansa. Hakukuwa na sera za kumponya kama leo ambavyo hazipo. Wamejaribu tu kuleta kuchoma mionzi, kuipunguza tu nguvu isiendelee kwa kasi, lakini kansa hakuna anayeitibu, ni Mungu anayeponya pekee yake.
kwa sababu kushika mkononi wakate mkono huko ni kutibu. Kwa hiyo Hezekia akapata na ugonjwa wa kansa, na Mungu akamtuma Isaya mwana wa Uzia mwana wa Amazia, akasema tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kifo kimekuja, utakufa bila shaka. Hezekia akaelekeza uso wake ukutani, akasema Bwana waujua unyofu wa moyo wangu. Ni mtu aliyetembea vizuri kwenye ujumbe wa sayati. Waujua unyofu wa moyo wangu, nilivyotembea mbele zako kwa moyo mkamilifu. Na mbingu zifuangalia hivi zikakuta anachoeleza ni kweli. Leo ni nani ambaye anathubutu kumwambia Mungu namna hiyo? Awezaye kupiga magoti amepatwa na shida na sema Mungu waujua unyofu wa moyo wangu. Waujua ukamilifu wangu. Kuishi maisha ya hofu ya Mungu ni raha wapenzi. Hutaogopa mabaya yoyote kwa maana Mungu ni mchungaji wako. Daudi akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa maana wewe uko pamoja nami. Ni baada ya kuishi maisha manyofu. Bwana natujalie sana. Hebu tusome Hezekia hapo. Kwani ni lazima useme uongo wapendwa? Dada unaenda kwa mwenzako, kwani lazima usengenye mwenzako? Kwa ajili ya nini? Unaona yule dada? Yaani kanguo ni kale kale Jumapili na Jumamosi. Sasa ukisema hivyo ndio inasaidia nini? Na maskini huyo dada, hujawahi kumsaidia chochote. Unamsema ila fanyenye sasa. Kweli bwana. Na unasema hivi ili saidie nini? Ukifanya hivyo roho wa Bwana anachukia, kwa sababu unamsema mwenzako vibaya. Kwa nini basi usitoe baada ya kufunuliwa au kujua kwamba huyu mtu yuko kwenye shida? Kwa nini usifanye jambo fulani kumuinua? Unakaa na mtu dakika mbili umeanza. Yaani yule shemasi anavyofanyaga vile. Mbona jileteleza makansa yasiyo na maana? Na kwa nini unamwingizia mwenzako kansa? Kwa sababu kwanza alikuwa hana wazo unamwingizia. Si rahisi watu kwenda jehanamu, ila wanalazimisha kwenda jehanamu. Sasa unafanya vitu ambavyo vinakuzuru mwenyewe. Kwa nini usifanye kitu cha kukusaidia kusogea mbele za Mungu? Isaya 38. Oh Bwana nawabariki sana. Tunataka tuwe sawa mbele za Mungu. 38 Isaya. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme. Nilikuwa nimesema mwana wa Amazia, ni mwana wa Amozi. Akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana sema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, ee Bwana kumbuka haya. Anamkumbusha Mungu. Amen. Kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli. Amen. Manake katika neno. Ndio. Na kwa moyo mkamilifu. Amina Bwana. Na kutenda yaliyo mema machoni pako. Haya sasa. Kristo aliye upande wa kulia kwa Yesu ataishi hivyo. Amina. Yule mtu wa kushoto wa kulia kwa Yesu, mani, yule mtu wa kulia kwa Yesu alimalizana na Yesu pale pale. Amina Bwana. Akamkemea kwanza mwenzake ambaye hana hofu ya Mungu. Sawa sawa. Kuna watu hawana hofu ya Mungu. Kweli. Na kanisani wanakwenda. Unaona? Akamkemea, wewe humwogopi hata Mungu? Amen. Nami nakuuliza mchana huu na jioni hii leo. Ndio. Wewe uliyeko hapa na uliyekuja mji huu, humwogopi hata Mungu? Amen. Unayotendaga peke yako ni ya aibu kama angeanikwa hadharani. Kweli. Amina. Humwogopi hata Mungu? Nawe uko kwenye hukumu ambayo iko mbele yako. Kwa nini usijihurumie mwenyewe? Amina. Asante Bwana. Amina.
alafu akamgeukea Bwana Yesu, asa Bwana naomba nikumbuke, maana mimi napata mateso haya ni stahili yangu kwa maisha niliyoishi vibaya. Mwamini wa kweli huwa naweka mambo yake wazi kwamba ni kweli siko sawa, ni kweli nimekosea, nimetembea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nimekosea, nimkakanyaga vitu vya watu, nikafanya hivi na mume wa mtu na mke wa mtu, nikawa hivi na hivi, nirehemu, nisaidie. Na Mungu anapoona uko kwenye, hakuna mtu ambaye ametubu Mungu akamwacha au akamadhibu na uko ametubu. Ukishatubu Mungu ni mwaminifu, imekwisha. Na unapotubu usitubu na uko unacheka na kula peremende, huna adabu kabisa. Inamaanisha unatubu kima mzaha mzaha ndio kula peremende. Tubu, toba ya kweli ina masikitiko, ina husuni, inayouma. Na unaona ulivyo mchinga kabisa. Na nabii anasema ukitaka ujue umesamehewa na damu ya Yesu imepita kusafisha dhambi zako, ni pale upohuzunika kuhusu makosa yako ukayachutia. Damu ya Yesu haipiti kwenye dhambi ambayo unaichekelea, inapita kwenye dhambi ambayo umehuzunika na umeumia, ndipo damu ya Yesu inasafisha. Huwezi kutubu na macho makavu, ni pale ambapo umeumia ndani unajiona hufai, na pale pale ulipopata huzuni ndio Mungu alikusamehe, na huna budi kuamini umesamehewa, na hurudi tena kuyatubia yale uliyotubia. Ukishatubia upendwa, na ukamaanisha kutubia na moyo ukasema ni kweli na huna njia nyingine, imekwisha. Usirudie kuyawazia tena, asikuyawazia manako wewe mwenyewe unaondoa kiboko cha kujipiga wewe mwenyewe. Kama jipigaga na kiboko kile kile. Sasa unataka, kwa hiyo Mungu amekusamehe wewe hujajisamehe. Kuna watu hawajisamehi wenyewe. Mungu amewasamehe lakini wanajikandamiza wenyewe. Usifanye hivyo. Na basi makosa kubwa unaweza kufanya ni kuangalia dhambi za nyuma ulizotubia. Hapo Kalvari itakuwa haina maana kwako. Ukishatubu na ukasikitika, huyo Mungu amesamehe. Eza ukosee kosa jingine mbele unitubie, lakini kama la nyuma unitubia uwa imekwisha. Hata hapa ningehubiri jambo fulani ulishalifanya na ulishalitubia, usiliwazie tena. Ilishakwisha, ilishakwisha. Songa mbele. Haleluya. Yaacha mtu fulani kwenye ujumbe wa Bwana, nabii akiita mwito wanaotaka kumpokea Yesu Kristo, wewe hapa anamuombea. Kesho brother mwanamkutano anaita anataka kumpokea Bwana Yesu Kristo, huyu hapa. Inapita miezi na miezi, nabii anakuwa na mkutano anaita anataka kumkubali Bwana Yesu kwani mkozo, huyu hapa. Paka Bwana akamkaribi. Sasa wewe rafiki, una shida gani? Shida yako ni kwani unataka kumpokea Kristo? Sasa Bwana, wewe niombee tu, niombee tu. Asa sio hivyo, sio kuombea. Una shida. Wewe una ugonjwa rohoni. Unaonyesha kuna roho fulani haikuachii. Na wengi mna makosa mliotenda na mkatubia. Kesho kita uto madhabahu huyu hapa. Unatubia bado lile lile. Ni kutojua. Na ukifanya hivyo unaharibu Kalvari ya Bwana. Ukishaomba msamaha kwa kumaanisha Mungu anasamehe. Mwana wa hela yote, haijalishi umefanya nini, unaalikwa kuja kuweka sawa maisha yao mbele za Kristo kwa kumtubia Bwana. Si kwa kumwambia hela tano, si kwa kumwambia mmoja wetu, bali kusalimisha maisha yako kwa Kristo na kumuomba kusamehe yote uliyoishi vibaya, na baada ya hapo utapata amani moyoni. Shalomu ya Bwana itakaa moyoni na utajisikia Mkristo mzuri. Na hivyo ndivyo tunapaswa tuwe, na tuwe na furaha. Wadada na ndugu mliokwisha tubia makosa yenu, hupaswi tena kuwazia ulivyokuwa mbaya. Wazia vile Yesu alivyochukua mabaya yako na vile ambavyo amekupa uhuru. Yaani kuja akasema nimekuja kuweka wafungwa wawe wazia rais amekupa msamaha. Ni kweli utuhumiwa kuua, ni kweli utuhumiwa kufanya uhalifu na uhaini wa ajabu, afu kesho rais anatoa msamaha wote wenye kesi ya namna hii wako huu, afu naganda kwenye gereza anasema mimi siisha hukumiwa. Sasa rais amekupa uhuru,
Aza mimi nishahukumiwa. Nilitendaga kweli. Ndio ulitenda. Lakini rais amesema uko huru. Na hilo halinaga maswali. Mkuu mwenye nguvu akitoa rehema ni rehema. Yeye yuko juu ya sheria zote. Na mkuu mwenye uzima Yesu Kristo alishatendelea hatia. Nani anaweza kuwashtaki watoto wa Mungu? Biblia imeuliza nani anaweza kuwashtaki tena kwamba amekosea ikiwa mkubwa ameshawasamehe? Mungu ameshakusamehe, nani anakushtaki tena? Unapaswa ujisikie vizuri. Mfungwa mwenye akili timamu na anayepokea msamaha akishambia yuko huru, ndani ya gereza tunaanza kurukaruka. Na huko hajatoka ndani ya gereza. Nasema wewe niko huru, anafurahi mpaka machozi anashuka mashavuni, furaha aliyonayo. Tunapaswa tuwe na furaha katikati ya ulimwengu huu, hata kama bado tuko duniani, kwa sababu ameshatusamehe. Basi uishi kwa huzuni. Na kama umesamehewa na bado uko ndani ya gereza, uko ndani ya hali fulani ya mazingira fulani, alafu ukakosea jambo fulani, hiyo ni bahati mbaya. Utajutia tu kwamba Mungu sikwasi kufanya jambo hili. Lakini natembea kwenye dunia iliyojichanganya, wakati mwingine umekanyaga kitu cha mtu bila kujua. Hiyo haisikumaanisha. Ndio maana bekawa na msema kusema, omba useme sikumaanisha, wajua moyo wangu, licha ya kwamba nimeitenda, lakini sikumaanisha, ndio maana nimeumia. Tuna lugha hiyo kwenye ujumbe. Ukikuta umekosea jambo fulani jingine, jua kabisa hukumaanisha. Sa hapana mtu awezaye kuendelea kukosea Mungu hukakusudia. Hakuna. Kama kuna makosa yatatokea katika binadamu wako, hukumaanisha. Na Mungu anakuwa amesamehe automatically. Yesu alisamehe za nyuma zetu zotenda na za mbele utakazotenda. Asante. Acha kusamehe zote za nyuma zote na za mbele ambazo utatenda kwa bahati mbaya. Zote acha kusamehe. Unapaswa uwe na furaha. Amen. Unapaswa uwe na amani. Yeah. Unapaswa ugundue kabisa kwamba Mungu hafanyagi vitu vya ovyo vya mchezo mchezo. Mungu ni Mungu, akifanya kitu ni timamu. Amen. Ni kamilifu. Akikusamehe amekusamehe. Anasema akikukomboa ni ukombozi mkamilifu. Haleluya. Lakini mwanadamu anajichanganya yeye mwenyewe na kujisokota mwenyewe tena kwenye kamba. Usifanye hivyo. Uko mkono gani? Wa kulia au wa kushoto? Kama una hofu ya Mungu na moyoni mwako kuna hofu, hata vitu vidogo vidogo, hata sindano uliopoteza jirani uko tayari kutengeneza, hata shilingi 100 ya chenji aliyokupitiliza dukani uko tayari kutengeneza, uko kulia kabisa. Amen. Uko kulia. Kama unaishi kijanja kijanja, huogopi chochote na mko miongoni mwetu na unafanya mambo ya ovyo, na hata unaendelea sema hujaniona, huko kushoto ndio huko kushoto dada yangu, rekebisha mambo. Amen. Leo hama kushoto, nje kulia. Mwambie Yesu nisaidie. Amen. Nitoke kushoto msalabani nije kulia msalabani. Na Yesu anajua kila mtu ana msalaba wake. Yo. Chukua msalaba wako kisha njoo nifuate. Yesu alikuwa na msalaba, naona msalaba. Naona kufa msalabani pamoja na Yesu. Sasa nategemea uko kulia au kushoto. Wa kushoto alimtukana Yesu, lakini wa kulia aliomba msamaha. Nami nakuambia leo mwana Raila, jitambue maisha yako unayoishi, uko kulia au kushoto. Maisha yako yanaeleza uko upande gani. Afadhali uachane matabia mbaya, uje upande mzuri, utubie maisha yako yote na Yesu atakusamehe kama alivyomsamehe yule mwivi msalabani. Maisha yetu hapa duniani muda wote tuko msalabani. Kifo kiko mbele zetu kama yule jamaa alivyokuwa na dakika chache za kuishi. Alikuwa na masaa na madakika machache. Sio masaa, dakika chache za kuishi. Maana baada ya kutubia tu haikupita muda ukavunja miguu. Wazia, hatujawahi kuwazia kwamba tuko na dakika za mwisho. Ndio shida. Tunawazaga kama vile tuna muda. Nani ana mpango na Mungu, amekaa kitako na Mungu akajadiliana kwamba atakuwa na masaa mengi na siku nyingi za kushindana? Nyoshe mkono. Kama wewe ulishajadiliana na Mungu utaishi miaka 100 ijayo, nani anyoshe mkono? Hakuna. Hata mimi sijanyosha. Dakika ninayo ni hii hii. Kesho sijui. Huenda ikawa sio yangu. Kwa hiyo naishi katika hali ya kifo kikiwa mbele zangu.
na ili niwe salama yabidi nijikabidhi kwake yeye mwenye uwezo aweze kuokoa maisha yangu. Yeye kwake hahitaji kuokoa, yeye alikuwa ni mwenye nguvu. Yule mwivi kushoto alikosea sana, alidhani Yesu hawezi kujiokoa. Yesu alikuwa anamfia yeye, lakini yeye akakataa. Lakini wakulia katambua, Yesu amenifia mimi. Watoto wa Mungu, wana na binti za Mungu, Yesu hajamfia mwingine, ni wewe binafsi. Pokea wokovu wako kama kitu cha binafsi yako, sio cha mtu mwingine. Hivyo ulichua, tumezaliwa kwenye familia mbalimbali, baba zetu na mama zetu. Kila mtoto wa nyumba hiyo alikuwa anajua yeye anapendwa kuliko wengine wote. Na bila ujihesabu hivyo kwamba wewe una haki kwa wazazi hao kupokea chochote wanachoshughulikia watoto, na wewe ni sehemu ya hao watoto. Kama baba anatoka na furushi la maandazi, wewe una haki kwenye hayo maandazi. Umejumulishwa kwenye mawazo yako wakati anapanga bajeti ya maandazi, na wewe ukiwemo. Amina Bwana. Vipi kama ungekuwa ni mtoto umekaa pembeni mwa mlango, alafu baba anakuja au mama anakuja mandazi na chai mnyo asubuhi, afu unaanza unaona anaanza kuwa anachangamkia, unaanza kumuuliza hivi na mimi nitakula? Unasema una shida kichwani. Mtoto mwenye kriti mama atachangamkia huo mfuko wa mandazi, na kwamba yeye ni sehemu ya bajeti hiyo. Amepigiwa hesabu. Yesu akifa msalabani nilipigia hesabu. Mimi hela tano, Edward Robert hela tano, Mungu alinipigia hesabu. Wakati nakufa msalabani, wakati napigwa viboko, alikuwa anaponya magonjwa yangu. Wakati nakufa msalabani, anaokoa nafsi yangu. Na watangazie chenyelee, nimeokolewa, nimeponywa magonjwa yote na nimeokolewa. Ndio maana niko na fresh chenyelee. Na nikwambia, nikijaribu kuambia kwamba wapenzi, ni haki yetu kuponywa, ni haki yetu kuokolewa, ni haki yetu kuwa na furaha. Unahuzunika nini? Shida ni nini? Tuna ujumbe wa kweli. Unachohuzunika ni nini? Unasikitika nini? Masikitiko yanaleta magonjwa. Fika mahali ujue kwamba ulikuja peke yako, unarudi peke yako, na baba yako anakuwazia mema. Amen. Mungu tunayemwabudu anakuwazia mema. Wewe ni mwana wa Mungu. Si lazima useme uongo, si lazima ufanye uzinzi, si lazima uibe, si lazima ufanye mambo ya ovyo ovyo. Unapaswa utende yaliyo mema, kwa sababu ndani yako uliumbiwa kutenda mema. Amen. Na ukitenda lote baya, inakuambia kabla mtu yote hajakuambia, inakuambia umekosea. Mwane mama anafukunywa pombe, utapombe kabisa mwanamke. Haleluya. Lakini akikuta mtoto wake anakuwa anasema acha, wait, acha. Unaona? Ni vibaya. Unaona? Na kitu kinamwambia hiki mtoto anachofanya sio. Muulize kahaba, wewe ni kahaba. Wewe. Uone kama anapenda. Hiyo ni kuonyesha yeye mwenyewe hapendi. Hapendi kabisa. Ndio maana hiyo tabia yeye mwenyewe anaona ni mbaya, bila mtu mwingine aende kumwambia. Yeye mwenyewe anaelewa hiyo tabia ni mbaya, kwa anaitenda huko anajua ni mbaya. Anavuka ilani zote na taa zote nyekundu zinazomwambia usiendelee, baada anavuka hizo taa anaendelea. Na ndio maana ukisema naumia, kwa sababu yeye mwenyewe anajua hiki kitu ni kosa. Lakini sasa ujumbe unakuja kwamba acha hayo maisha. Mgeukie Kristo, kaa upande wa kulia, afumwambie Bwana, naomba unipokee katika ufalme wako. Na Mungu atakupokea na atakuondolea yote na kusamehe yote. Na Bwana Yesu Kristo awabariki sana. Amen. Amen. Nataka tuimbe wimbo mmoja. Amina Bwana. Mwenye dhambi kuna raha, sikiza Bwana kusi. Namba ngapi katika tenzi? 30 na ngapi? 34. Hebu tuipate wote tuimbe. Mchungaji wetu njoo tuimbishe. Tuimbishe mzee wetu. Mwenye dhambi kuna raha, sikiza Bwana kusihi, utapata msamaha wake Yesu Mwokozi. Njoo imanje, imanje. Oh, you are.
Ah!
baharini. Twende tukamwabudu milele mbinguni. Tegemea gani ndugu dada. Na umekwisha. Unaleta chache za kujisalimisha. Kujiita katano zijazo kama utakuwa hai. Huko lekeza mwisho ni bako mwisho. Fanya maamuzi ya busara. Huko kulia au kushoto. Unamtia Yesu au unamheshimu na kumwofu. Uko pande gani, kulia au kushoto? Njoo kulia. Kwambia Bwana unikumbuke. Nikumbuke Bwana. Nimekosa mengi. Na mimi napitia haya usiri wangu. Naomba unikumbuke Bwana. Kwambia nikumbuke. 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 Kwambia niko peke yangu. Niko na dakika za mwisho. Sijui hata kesho kutakucha nikiwepo. Sijui. Naomba unisaidie. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda, nimetambua ni Mungu.
siko kutaniana na wewe Mungu, siko kufanya mizaha, siko kupoteza mtoko, siko kushika dini kichwani na maanisha kukuamini moyoni, siko kufurahisha jirani, siko kufurahisha mume wangu wala mke wangu, siko kufurahisha shemeji yangu wala shangazi yangu, siko kufurahisha mama yangu, niko kwa ajili yangu mwenyewe. Mwambie nakupenda, naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unisamehe kabisa, sitakuisha ovyo ovyo. Nimegundua kumbe niko msalabani pamoja na wewe, naomba unisaidie niwe kulia kulia. Nabii akasema mimi ni yule mwizi uliko kulia. Nabii mwenyewe jitambulisha akasema niko kulia. Wewe uko upande gani ndugu dada? Uko upande gani mtu wa Roho? Uko wapi? Uko upande gani wa Yesu, kulia au kushoto? Baba, faja mbele zako, tunatubu maisha yetu wote tulioishi vibaya, tunasikitika kwamba hatujakuisha vizuri, tunasikitika kwamba tumekutendea vibaya. Turehemu Baba, turehemu Mwokozi, tusaidie. Kumbe mtu sio rahisi kwenda jehanamu, kumbe sio rahisi kwenda jehanamu, ni mtu anapigania mwenyewe njia kwenda jehanamu. Tusamehe. Kumbe sio lazima tuseme uongo, sio lazima tuvute sigara, sio lazima tujifanyie mambo ya uvivu, si lazima. Tunapaswa kuishi maisha ya hofu na maisha mema mbele za Mungu, ili tuwe na amani moyoni na tusiwe na hofu tena. Hata shida zikija, tunaweza kukuambia kama Hezekia, nikumbuke Bwana, nikumbuke nilivyotembea mbele zako kwa moyo mkamilifu. Tusaidie tuwe kama Hezekia aliyetembea vizuri katika kweli na kwa moyo mkamilifu. Alitembea vizuri kwenye ujumbe. Tembea vizuri ndugu, tembea vizuri dada, tembea vizuri. Usimfanyie Yesu mizaha, usimfanyie ujumbe mizaha. Ishi vizuri, ishi vizuri. Uwe ni baraka kwa washirika wengine, uwe baraka kwa ndugu na wadada wengine. Ishi vizuri. Mwambie Mungu, nasikitika, nimejiona upumbavu wangu, sitajipumbaza tena, nataka niwe sawa. Kama upo hapa miongoni mwetu, mwana na hela yote, ndugu yote na hela yote, na sima na hela yote ambaye unataka uweke maisha yako sawa, na sana najisalimisha kwa Yesu mchana jioni ya leo, najisalimisha kwake. Sijali dini nimejiunga na ngapi, nataka nimwambie Kristo, najua hata ukinipa siku ya kufa itanisaidia. Zile nyimbo nitakuwa sisikii, hata hizo sala za Father, sala za Baba Paroko hazitanisaidia, nitakuwa nimeshaondoka. Waonaje uweke mambo yako salama na Yesu jioni ya leo? Unaalikwa. Tegemea, tegemea akuita sasa. Kama upo hapa usione aibu, ulikuja peke yako, utarudi peke yako. Nakualika, ni sauti ndogo ya upole, sauti ya utulivu inakuita, njoo jisalimishe. Usijifariji kuwa na dini yako, usijifariji kuwa na dhehebu lako, haitakusaidia. Njoo ujisalimishe kwake. Yatosha uliyoishi vibaya. Kama ule msalabani mwizi wa kulia alisema, Bwana unikumbuke, njoo na kuita. Niombe pamoja nawe. Dada mdogo, Bwana Yesu akubariki. Wataka uweke maisha yako vizuri, huko kujipumbaza, hauko tayari kujipumbaza tena, unataka mwishie Mungu vizuri. Yupo mwingine yote, sasa mimi nataka ninyoshe maisha, niko naishi kipumbavu, nimeona sitaki kuwa kushoto, nataka niwe kulia, niwe yule mwivi aliyekulia aliyesamehewa. Upendi kusamehewa? Njoo dada, ndugu yeyote, njoo na kukaribisha kwa moyo wa Kikristo na machozi yakitiririka mashavuni mwangu, na kuita turudi nyumbani. Dunia imbaya, tunatamani kurudi nyumbani. Ndugu dada, kwa nini usiweke maisha yako vizuri? Yatosha tulioishi vibaya, sasa ni muda wa kutumia.
mtumishi wa Mungu. Mbili nasikitika. Sia kusha vizuri. Mungu akubariki dada yangu na yote maandani amekuja hapa. Mungu abariki. Nataka mwishi vizuri. Mtaki ujaja ujaja. Mungu jitambua. Kwa baba nishane kwa nishi ni kushoto. Nataka nerudi kulia. Chokulia. Chokulia kwa Yesu. Afu mabie Bwana. Mimi ni kama mwivi yule wa kulia. Nimetambua makosa yangu. Na shida naweza pitia ni sababu ya makosa yangu. Na yastahili yote kuyapata babaya kwa sababu sikufaa. Lakini sasa unirehemu, unisamehe, unihurumie na uniponye. Magonjwa yangu yote na nafsi yangu iponye na nipate uzima milele. Bwana, bariki hizi nafsi zilizokujia chini ya leo. Nafsi hizi ni nyingi sana. Bwana, hata nafsi moja kwako ni ya thamani. Unaacha 99 kuifuata moja. Sasa hizi ziko zaidi ya moja. Nafsi nne zimejisalimisha chini ya leo. Naomba wafunike kwa mbawa zako za rehema. Mungu abariki. Mungu atendee yote mema. Mungu afanyie yote mema. Mkao watoto wa Mungu wameishi ujumbe vizuri kuanzia sasa na kuendelea. Mungu abariki. Mungu asamehe yote mnaishi vibaya, mnakosea. Mungu arehemu na mjisikie vizuri, jisikie kupona. Msikitike juu ya maisha mnaishi vibaya, kwa sababu Mungu najisalimisha kwako. Uwe nami usiku huu, siku hii ya leo ya Jumamosi, jioni hii ya leo, uwe nami Bwana Yesu, uwe nami Yesu, na niko mbele zako, naomba unirehemu. Nimejitambua, kumbe mimi mwizi, niko kulia, nimeshajiweka kulia sasa hivi. Najua kesho huenda ikawa sio yangu. Niko na dakika chache hizi kujiweka sawa. Mungu, samehe watu hawa, samehe bibi harusi wako hawa, samehe dada wazuri hawa. Hawajaona aibu, hawajaona haya kwa mtu yote. Wanajua walikuja peke yao, watarudi peke yao. Ni wokovu wa binafsi, ni mtu binafsi, sio kundi la watu, ni mtu binafsi. Mungu anataka mtu binafsi, hahitaji kundi la kanisa, anataka mtu binafsi. Mtu binafsi anajisalimisha katika jina la Yesu Kristo. Baraka za ujumbe huu. Mungu wa nabii Branham awaandame usiku na mchana. Nguvu ya moto iendelee kuwasafisha na kuwaweka salama usiku na mchana. Nguvu ya moto iwasindikize naporudi majumbani, napokuja kanisani, napokuwa safarini, napokuwa kazini shambani. Nguvu ya moto isiwaache katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa nabii Branham awe pamoja nanyi siku zote za maisha yenu, kwa kuwa mmejitoa maisha yenu kwa ajili ya Kristo. Mmejisalimisha mkakaa upande wa kulia msalabani, mkamwambia turehemu, tusamehe. Mmekuwa kama Hezekia aliyesema, Mungu unikumbuke. Mungu kumbuka wanadamu hawa, kumbuka Baba, hata wengine wote ambao ni walimao wamejisalimisha, naomba wakumbuke. Hata mimi nikumbuke, niko hapa, sikuwahudumia wengine alafu mimi niishi vibaya. Niko hapa upande wa kulia kwa Yesu, niko kujisalimisha. Nisaidie, nisaidie Bwana Yesu. Mashemasi wako kulia, wakumbuke Bwana Yesu, wakaishi maisha mazuri, wakumbuke Bwana Yesu, wasaidie. Wadhamini wetu Bwana, uwasaidie. Wahudumu wetu Bwana, uwasaidie. Washirika wote, uwasaidie. Usimwache hata mmoja, wasaidie. Tunalikabidhi kwako. Asante kwa kutupa dini ya mtindo wa kale, dini ya zamani, dini ya zamani, dini ya Daudi, ile ile ya kujishusha. Daudi alijishusha katika dhambi yake, akasema Baba ni rehemu, Mungu nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Alikuwa amepoteza furaha, wokovu alikuwa nao, lakini shida ilikuwa ni furaha. Wengi wamepoteza furaha. Mwambieni Mungu, nirejeshe furaha, furaha ya wokovu wangu.
Receive peace.